Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza curry powder, na hivi ndivyo itakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni majani ya mdalasini, mbegu za shumari, mbegu za gilgilani manjano, binzari nyembamba ama kwa jina lingine ni jira, tangawizi ya unga, pilipili za kukaushwa na mbegu za haradali. Okay? Utaweka kikaango chako jikoni, alafu utaweka mbegu za gilgilani kikombe kimoja, binzari ama kwa jina lingine jira nusu kikombe, mbegu za shumari nusu kikombe, majani ya mdalasini masita, pilipili 5, mbegu za haradali kijiko kimoja cha mezani. Utavipasha moto kwa muda wa dakika 1 ukivizigeuza geuza, lakini usiviunguze, moto wako uwe mdogo. Okay? Baada ya hapo zitakuwa tayari, kisha tutaziepua na tuziache zipoe kabla ya kuzisaga. Okay? Sasa ni wakati wa kusaga na zimepoa vizuri sana. Kwa hivyo nitajaribu kuvunja haya majani na hizi pilipili, nitoe hizi vichwa ili niweze kuzisaga hadi ziwe laini kabisa. Na blender yangu hapa ni kadogo, kwa hivyo nitazisaga nikizirudia karibu mara 4. Lakini kama yako ni kubwa, unaziweka tu zote kwa mara moja na utazisaga kiurahisi sana. Kama mnavyoziona zimesagika vizuri sana, laini kabisa. Kwa hivyo sasa naziweka katika bakuli kama hivi, alafu nitaendelea kusaga zote hadi nimalize, alafu tuendelee na process ya pili. Okay? Sasa nitaweka manjano kikombe kimoja kama mnavyoona, na pia nitaweka tangawizi ya unga robo kikombe. Nitakoroga huu mchanganyiko vizuri uweze kuchanganyikana vizuri kabisa kama hivi mnavyoona hapa. Alafu curry powder yetu itakuwa ipo tayari. Kwa kweli curry powder hii ni nzuri kabisa. Yaani ina harufu nzuri kabisa, na ladha yake pia natumai mtaipenda sana. Na kwa wale wanaoniuliza mbona huwa napenda sana curry powder, ni kwa sababu ya hizi viungo vilioko hapa katika curry powder. Ni vizuri kabisa, vina ladha nzuri kabisa. Ndio maana mimi huwa naipenda sana curry powder, sipendi kuikosa. Na ukiangalia curry powder zingine huwa haziko rangi hii, ujue hazijawekwa manjano nyingi, huwa zimewekwa tu manjano kidogo. Ndio maana utaziona ziko nyeusi kidogo hivi, unaona. Lakini ni kupenda kwako. Hasa ukiangalia hii yangu ambao huwa nanunua, kala yake iko, na hii nimetengeza mimi, utasema ni kama zimetengezwa na mtu mmoja. Na ladha zake ziko yani sawa ninavyokuambia. Ndio maana nikatafuta hiyo ladha mpaka nikasema nitengeze ifanane na hii, huwa naipenda sana. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Yeah.